بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه والتابعين لهم بإحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد baada ya kumshukuru mwenyezimngu subhanahu wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu muhammad salllahu alaihi wa alihi wasallam ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu mwenyezimngu awabarikie walioweka kipindi kama hichi mwenyezimngu awatakabalie mwenyezimngu awapambie mambo yao awatengezee mambo yao awapa, awafurahishe hapa duniani na kesho akhira awazidishe hima na awape istikama katika kusimamia mambo ya dini nyinyi ambaokwambatashirikianaaninyia kwa kuzungumzia au kwa Mungu amtatulie matatizo, matatizo yake kila mwenye haja eezakiia haja zake wagonjwa Mungu awape afya na afwa walioharibikiwa na mambo Mungu awatengezee mambo yao wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu wa na sisi kifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe mioyo yao wapatane wasokuwa na watoto mwenyezimngu awape watoto wema wenye watoto Mungu atusuluhishie watoto wetu ajalie wazito salama salimini. atupe fiun hasana akhirati hasana wenye madeni, awasahilishie kulipa madeni yao. Kadhalika, ilikuwa sababu, ya kufanyika kipindi kama hichi wazee waze wetu walimu zetu Mungu awalipe kwa mema yao kama, kama haya na Mungu atupe istiama tuendelee katika amboya kheri kama haya na menyezimngu asitupe mtihani katika dini mtihani wowote katika dini Allahumma allahuma wamahma kadaita lana min amrin fajal aqibathu rashadan ya arhama rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar amin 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 maudhui yetu ambayo kwamba ni muhimu sana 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 tuaendelea kuzungumzia masala ya alafu kusamehe na tulitoa mfano namna gani mtume sallahu wa waalihi wasallam alikuwa apenda kusamehe pangine weza kuja suala lakini huyu ni mtume siku zote ni kweli jibu kama hili huyu ni mtume sallallahu alaihi wasallam lakini nipende nikwambie namna hini siku zote siku zote ni lazima ukitaka kuangalia jambo lolote ima utaangalia lo kwa juu yako au utaangalia kwa chini yako kuna mambo sisi tumetakiwa tuangalie kwa chini yetu kuna na mambo tumetakiwa tuangalie juu yetu kawaida mambo yoyote ya kiakhira tumetakiwa tuangalia kwa juu jambo lolote la kiakhira angalia aliokuwa juu yako ushamfikia kwa nini usimfikie jambo lolote ambalo kwamba si utume kwa nini huyo mcha mungu mi siwezi kuwa mcha mungu kwa nini huyo akapendwa na mwenyezi Mungu? mi siwezi kupendwa kwa nini huyo akawa karibu zaidi kwa nini huyo akawa anasaidia zaidi kwa nini huyo akawa anafanya ibada zaidi kwa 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 nini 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 katika mambo ya akhira yoyote tunatakiwa tuangalie aliotushinda ili tupate himma nadafi, na dafi na motisha na inaji ya kuweza na sisi kupapita pale yeye. mambo ya kidunia tuataka tuangalie aliokuwa chini yetu na ndio mtume wasallam akatupa mfano mzuri uliokuwa wazi katika mpangilio wa kidunia akatwambia la tandhuruu ila man huwa ala minkum katika masala ya dunia neema ya dhahir huyo avaa vizuri huyu ana nyumba nzuri huyo ana gari nzuri huyo ana kazi nzuri msitazame hapo Wandhur, wandhuru ila man huwa asfala minkum tazama asokoa analo kabisa gari tazama barabarani tazama anayekula kwenye jaala taka tazama ambaye kwamba yuko hospitali fajadirun mukitizama wajuu juu antairuu ni'ma, llahi alaikum ni hakika mutadharau neema ya mwenyezi mgu ikiwa we utamtazama aliyokuwa chini na tuliwahi kupiga mfano bwana mmoja siku ya sikukuu siku ya idi siku ya furaha siku ya nema ametoka kuswali idi anatarajia apate mtu amwambie twende tukale bokoboko twende tukale mahanjumati akapata mtu akampa embe njiani embe hilimango yule bwana smaa watu wengine idiote nga hanipi mfuko ndani yake kuna donasi ndani yake kuna kababu ndani yake kuna sambusa ndani yake kuna <coughs> chikentika ndani yake <coughs> yani anipe vitu mi mwenyewe mpaka nihisi kwamba ee, kweli leo na mimi ni sikukuu ntasheerekea pewaembe idiote embe akadharau akaona si kitu kule kupewa embe basi akalichukua mpaka nyumbani kwa kukosa mn kwa kukosa kitu kingine hakupata njaa imemshika ikabidi akate lile embe wakati amelikata ame lile embe na huku analila ikambidi amekula embe lile yale maganda akayakusanya amekaa akaya, kwenye dirisha akayatupa njia dirisha kumbe pale chini ya dirisha kuna maskini kakaa anasubiria ampe neema mwenyezi Mungu. alipoona maganda yakamwangukia yeye akasema alhamdulillah mwenyezi Mungu hakumsahau mja wake na mimi angalau siku idi maganda yaembe huku mwenzake hashukuru analalamika kwa kuwa akapata embe huku nje mwenzake anamshukuru mwenyezi Mungu kwamba mungu hakumsahau na yeye angalao siku idi leo amepata maganda ya embe kwahiyo angalia namna gani beina ya huyu kwa sababu yeye ule aloshukuru kwa maganda embe ajua kuna mwenzake hata yale maganda hajayapata lakini wewe wamkufuru mngu wewe wamlalamikia mngu na mngu kumbe kakupa neema wenzako waitamani waifikie hapo sasa katika mambo ya kidunia tuangalia aliokuwa chini yetu katika mambo ya akhira tuangalia yaliokuwa juu yetu haya yote ninayoyazungumzia lengo na madhumuni ni yapi lengo na madhumuni jitazame wewe kama wewe alafu tazama huyu unayesema lakini ni mtumi ni nani ni mtume sa sallam je wewe na mtumi nnani so anayestahiki kutukanwa je wewe na mtumi nani anayestahiki kukosewa adabu je mimi, we, mimi na wewe na mtumi slws nani anastahiki kutharauliwa je mimi na wewe na mtumi s nani anastahiki kufanyiwa mabaya hili na lile na lile na lile bila shaka kama tunaimani kamili tunasema ni sisi sasa ikiwa ni sisi kwa nini afanyiwe huyu ili afanyiwe uoneshwe yote alofanyiwa mwisho wa kuisha aliweza kuyasamehe kwa nini mi tushindwe kusamehe wakisingizio mimi babake mimi mamake mimi ni anti yake ni shangazi yake mimi ni mkubwa wake mi ni kakake mi ni dadake huyu ni mtume yuko bora naweza tujuuliza swala mtumi na kakako mtumi na dadako mtumi na anti mtumi na uncle mtumi na am, am, amati yako mtumi na shangazi yako mtumi na khalati yako mtumi na mamako mtumi na babako mtumi na mwalimu wako nani bora ikiwa ni mtumi sallam na hakuna mumin ila atakuwa akubali kwa sababu annabiyu aula mtumi ni bora zaidi kwa waumini kushinda nafsi zao kwa hiyo ikiwa huyu mtumi ni bora alihi alayhi wasallam alayhi wa aliweza akakosewa mwenyezi mungu angeweza akamjalia mtume saa salam aishi maisha hakuna alomkosea hakuna alomuudhi hakuna alomkasirisha hakuna alomvunjia heshima lakini kusudi yatokee haya ili apate kusa, kusamehe bila ya masharti bila ya vikwazo bila ya viegezo bila ya agreement. ili na mimi na wewe tuweze kuigiza sikuigiza kwamba tuwe na kama yeye tujione sisi hatufai kuchukulia hatufai kwa sababu gani hatufai kwa sababu huyu mtumi wasallam hakuweza kuchukulia na yeye akichukulia itakuwa ni sawa amechukulia na yeye akikasirika ni sawa atakuwa amekasirika kwa sababu asli ya mtumi wasallam wa hawezi kukasirika ila ni kwa jambo mwenyezi Mungu ametaka huyu akasirike na ameshamwamrisha katika jambo kama hilo wewe kasirika lakini suala tujiulize mimi na wewe je tunapokasirika ni sawa sisi tukasirike ni haki yetu sisi tukasirike yatakiwa sisi tukasirike yapendeza sisi tukasirike twapata thawabu sisi tukikasirika unaweza kuwa umemkasirikia mtu kwa jambo ukapata dhambi kwa, kwa lile uliomkasirikia kwa sababu hasira hasira yatakiwa kwa kipimo chake yatakiwa kwa sehemu yake yatakiwa kwa kosa lake ikiwa si kwa kosa ambalo kwamba mwenyezi mungu alikasirikia haipendezi na ikiwa ni kwa jambo ambalo kwamba ni la sawa ni makosa kukasirika kwa hiyo ikiwa mtume alaihi wasallam alikosewa akasamehe twataka tena ba baada ya hapo tumfuate nani tumwigize nani tumkopi nani sasa tukaonyesha kwamba mtumi sallallahu alaihi wa, wa sallam namna gani alikosewa na natija ya kukosewa aliweza kusamehe je suala tujiulize mimi na wewe tumekosewa je tumeweza kusamehe kwa nini tushindwa kusamehe kwa nini tusiweze kusamehe tukaonesha mtume asalam alikosewa na wengi ima komunity ya kikureshi community ya kiyahudi community watu wengi wengi lakini pia kuna watu binafsi walikuwa wakimkosea mtume wa salllahu alaihi waalihi wasalam tuangalie mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasalam namna gani ya dhihiri namna gani ya wawazi usau, kusamehe kwake kwa independent au individual kwa mtu binafsi mtu ambaye kwamba hakuna maudhi ila alimuudhi mtumi sallaali wasalam hakuna mabaya ila alimfanyia mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku ya maka siku ya fathi ya makka siku wa kufutahiwa makka al alaihim lardhu bimarahubat wale watu wa makka ardhi ya maka waliona ndogo ardhi ya maka waliona finyo ardhi ya maka waliona ngumu ardhi ya maka waliona mkasa ardhi ya maka waliiona tatizo ardhi ya maka waliiona kaburi kwa wao suluhisho ilikuwa nini hii maka tulikijigamba sisi tukiweza kumtolea matusi huyu muhammad sallallahu alayhi wa waalih wasallam tukiweza kumpangilia njama tukiweza kumpangilia vita kwa njia tofauti tofauti leo hii maka si yetu tena hii maka imekuwa ni yake tufanye nini wakawa hawajui wafanye nini na baina ya hawa ni fbimesafuan bin, bin umeya huyu hakuna udhi lolote ila alimuudhi mtumi sallam. hakuna baya lolote binadamu anamtendea mwenzake ila alimtendea mtumi sallam. sasa ajijua kwamba mimi wajua kuna watu wengine saingine waweza kukufanyia ubaya ukawa hujui kama ni fulani lakini yeye ajua na ajua kwamba mimi najulikana na namna gani ninavyomfanyia ubaya mtumi slalsala baada ya kujijua hali kama hiyo alifunga usafiri akasema mi siwezi tena maka najua tu hapa mimi salama akafunga safari kuekelea sehemu za jida lengo asema afadhali nikatafute chombo pale jida jida kuna bahari kinipeleke yemen siwezi tena kukaa ardhi kama hini lakini huu bwana alikuwa na rafiki yake akiitwa umer bin wahb huyu umer aliposikia habari ya rafiki yake sofwan bin Umayya akasema la sitomuwacha manake wajipeleka mahala hapajui wajipeleka mahala hapaelewi uajipeleka mahala, mahala, mahala. isije kawa wamkimbia mtumisaasalam wa akaenda mahala pabaya zaidi akasema shetani huyu sasa ana mghuri badala yeye amekosea angejaribu kuja kuomba msamaha kwa nini shetani amghuri kumwambia kimbia toka usibaki hapa sitokubali wache mimi nimfuate niangalie kila aina njia ni simu wache akachezewa na shetani akaja huyu bwana kwa mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam huyu umair bin wahab akamwambia ya rasul inna safwan bin umeya sayidan fi qaumihi huyu anatambulikana ana influence ana watu na, ameto, na na najua namna gani alivyokuwa kikuudhi akijigamba wakati ule akijiona kwamba hakutokuwa lolote kama namna hivi sasa baadhi ya viongozi wanajigamba mimi nitafanya mimi nitafanya hawajui mara mambo huzinda mambo hugeuka ikawa sasa ufal, ule ufalume uliokuwa nao huna tena uko kwa wingine na wewe ulipokuwa mfalume hukujua ku, namna gani utaishi na watu namna gani kwamba angalia kama ufalume ulikuwa wadumu wabaki wangebakia kina firauni kina qarun kina hamana na wengineo na wengineo na wengineo wengi walijigamba wako wapi na mungu akatuelezea ndani ya qurani akatuambiaje walfajiri walayali layali lashri والفجر وليالي العشر والشفع والوتر والليل اذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر الم ترى كيف فعل ربك بعاد ارم ذات العماد الذين جابوا الصخر بالواد وثمود ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب ان ربك لبالمرصاد. biad fi fiha fi wa Ta'ala katika hizi aya atuelezea watu waliokuwa wakijiona mpaka wakasema ni nani ambaye ana nguvu kutushinda sisi hakuna weza wa kutufanya lolote hakuna weza kutufanya chochote basi walikuweko katika type ya watu namna hii katika makureshi wakijigamba na mpaka leo kuna watu ulimwenguni wanaishi na fikra kama hii mimi nitafanya mtakalo mimi nitafanya mpendalo mimi nitamfurahisha nimtakae nitamuudhi nimtakae na hakuna lolote litakalokuwa kumbe hajui kuna wenzake walikuwa wali na nembo walikuwa na msemo kama huo haukuwafailisha jambo lolote huyu bwana badala msamaha, ya msamaha yeye aliona alijua kwamba kikawaida ukimkosea kiongozi natija yake inayokufikia ni kwamba na wewe utakuja kujikuta sehemu mbaya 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 kabisa Omer bin wahab akaja kwa mtume alaihi wasallam akamwelezea kwamba Safwan bin umea ya Rasulallah ni mtu anayejulikana katika jamaa zake na ametoka maka kukukimbia wewe ili ajiokoe ajioke nafsi yake na wewe na yuenda kutafuta chombo cha kupanda baharini mi nakuomba ya rasulullah msamehe mwete kwenye amani kuna watu mtume alihi alayhi wasallam alayhi wa aliwahi kusema hao wakipatikana basi na wauawe hata kama wameshika alkaba shike lengo a alkaba muueni ambao haifai kumuua mtu akiwa amejishikisha lakini hawa mtume sasalam aliwafanya ni mu, muhadarun dimaihim damu yao haina tena thamani kwa sababu walifikia katika atamadi ule ukorofi ule ujeuri ile dhulma ile unyanyasaji ile kukosea hishma mungu na mtume wake wa SAW mpaka ikabidi mtume atoe instruction na information kama hini na order kama hini wakawa ni kwa lugha ya sasa kuonesha kwamba katika uislamu unaweza kuwa wewe ni mtu watamaniwa na kuna uislamu wewe ni mtu watukiwa kwa matendo yako mmoja kawani ni huyu mmoja akawa ni huyu bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam hakumwambia lakini wajua bwana huyu ni kadhaa anamiisha sema huyu huwa huwaamin si umetaka tumwaminishe kwamba hana tena ile iwee haya tumeifuta tumei ile huyu bwana umer bin wahab akamwambia ya Rasulallah kwa maneno tu hatokubali nikimwambia wasallam asema basi ile oda iliokuwa imetolewa kwamba wewe ukipatikana up, sehemu yoyote uwawe sasa hakuna tena oda kama hiyo naomba unipe alama ya kuonyesha kwamba wewe umesema huyu bwana asiuwawe mtumi wasallam wa wa akamwambia wataka kitu gani akamwambia na nakuomba unipe kile ambacho kwamba waona hichi ukinipa kitakuacha toka kwako Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ameingia maka hali ya kuwa amevaa kilemba cheusi Siku akiingia maka Mtume sallallahu alaihi wasallam kilemba alokuwa ni cheusi na wanazuoni wakatwambia ni ishara ya kuwa sasa maka itabaki haitobadilika tena kuwa ni ya watu wengine wasiokuwa waislamu kwa sababu ishara ya kile rangi nyeusi haibadilishwi na rangi yoyote rangi yoyote aweza kuibadilisha ila nyeusi lakini haikupokewa mtume saaaw salam alivaa tena kilemba cheusi baada ya tukio kama hilo ikawa ni uzuri kuvaa kilemba cheusi siku ya kuthibitisha jambo ambalotlienta vitabu vyetu vaf siku mtu atawalishwa ukadhi ni uzuriavalishwe kilemba cheusi hukumu za mwenyezimgu na hakuna kubadilika tena kuzibadilisha hukumu ya Mungu subhanahu wataala akatoa kilemba chake akap... akampa huyo akawambia haya mpelekee huyu umer bin wahab akatoka mbio kumwahi kabla hajaondoka akaja akamkuta akamwambia ya safuan usiondoke akamwambia siwezi mimi kutoondoka Muhammad hapo yeye hamuiti mtume Muhammad amesha toa oda mimi ni wawe mimi nitauawa tu hakuna budi akamwambia la mimi nimekujia kutoka kwa mtu ambaye kwamba mtu mwenyewe hana chuki za kibinafsi sisi ki lugha ya kikwetu twasema namna hiyo hana chuki ya kibinafsi siku zote ukitaka kumjua mtu hana chuki za kibinafsi ni pale unapomkosea kumwambia nimekusamehe akwambia mimi sikukuchukulia kamwe wala mimi sina hasira na wewe lakini mimi nimechukia namna unavyoishi mimi nimechukia namna unavofanya mimi nimechukia namna unavozungumza mimi nimechukia namna unavotenda mimi nimechukia namna unavokuwa nimechukia the way you live. lakini mimi nakuheshimu sana wewe na, na na lakini matendo yako ndo siyapendi vitendo vyako ndo sivipendi mazungumzo yako ndo mimi siyapendi kwa hiyo ikawa huyu sofuan yu umer bin wahab amuelezea we umetoka ume kwa mtu ambaye hana chuki na wewe kabisa hana ugomvi na wewe hana shida na wewe hana tatizo na wewe mtu ambaye kwamba akupendelea mazuri sana mtu ambaye kwamba uwakuthamania mazuri Allah, allah fi nafsik an antuhlikha tahadhari usije ukajiangamiza usije ukafanya jambo baya usije ukafanya jambo bovu ukajiua we mwenyewe hadha amanu rasulillahi alaihi wasallam qad jituka bihi mimi nishazungumza na mtume alaihi wasallam na amekupa wewe amani kwa maana ameshasema ame huna hakuna tena kuuliwa hakuna tena kufanyiwa baya lolote wewe waweza kuishi maka bila tatizo lolote akamwonyesha kile kilemba baadaye akamwambia umeona kwamba inna rasul llahi afdalu nasi mtume swalla sallam ndiye bora wa watu wa nnasi nasi na ndiye anayefanya wema watu zaidi sababu wewe umemkosea lakini ee ha, hajakuchukulia wa ahlamu nnasi na ni mpole wewe ukifanya jambo la ujinga mbele yake yeye ya, ha, hakufanyii ujinga anazidi kuwa mtaratibu izuhu izzuk utukufu wake ni utukufu wako wewe ukimtukuza mtume salllahale wa salam umetukuka wewe washarafuhu sharafuk ukimkirimu mtume umejikirimu wewe sofwan akamwambia rafiki yake amru bin wahab inni, akhafu, inni haifun ala nafsi lakini najiogopea bado akamwambia la huwa ahlamu min dhalika wa akram hivyo unavyojifikiria si hivo hako hivo kukwambia hati njoo utasikia baadhi ya nchi mtu amekosea ukatoka msamaha wakaambiwa njoo ukija tu wakakushika si ulijifanya mwerevu si ulijifanya hodari si ulifanya nini sijui nini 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 njoo basi tumekusamehe ukishafikuja waanza kuambiwa hey, tukutafuta tu fanya mjanja hujui mkono wa serikali la, la, la. madamu nimekubali makosa yangu madamu nimekubali mabaya yangu wasamehewa wakikwambia njoo njoo kwa maana ya kweli ulisofuana kwa kumwojua kwamba huyu ni rafiki yake na hawawezi kumuuza kwa lugha ya sasa hawezi kumdanganya kwa lugha ya sasa akamfuata akaja naye mpaka maka akaja kwa mtume muhammad salllahu alaihi waalihi wasallam akaingia paka kwa mtume ssallam safai akamwambia mtume ya muhammad Inna hadha yazumu anaka amantani huyu adai kuwa wewe umeshaiondosha umesha ile oda ya kuwa mimi ni mwawe ni kweli faqala nabiyu sallasa sada amesema kweli ni kweli maneno alonena hawa masahaba zangu kawaida hawanizulii mimi Fakala, liraz... Fakala, fi shahreni basi nifanye mimi ni katika watu bora kwa muda miezi miwili tu yani ni, ni, nipe, nipe umashhuri kwa, kwa lugha ya kisasa yani nipe influence kwa, kwa miezi miwili mtume mtumesaaw salam akamwambia anta filkhiari arbata ashhurin tumekupa miezi minne sio hataka miwili miezi minne kuna zaidi angalia sofwan baada ya hapo aslama wahasuna islamihi alisilimu na akawa mwislamu mzuri wa matendo wa practical mtume salllah alhi waal wsalam aliwasamehe watu wakubwa aliwasamehe wadogo wajinga wajida hiyo ni waerevu wote aliwasamehe hata safari moja mtume salllahu al wal wsallam nikiswa kitamu sana alikuja mbadwi mbadwi ni watu wanaoishi kwenye desert kwa sasa tutawaita watu wanaoishi katika ungl mashamba alikuja kwa mtumi salallahu alewasallam amwambia ya rasul nipe nipena mimi chochote natamani unipena mimi kitu mtume sa salam atahu akampa kisha akamwambia ahsantu ilaika nimekufanyia wema maanake je nimekupa utakavo na wajua kuna tofauti saingine mtu anaweza sa kuja beina yako wewe na yeye hii nsahal mtu akikwambia chochote baina yako wewe na yeye ni sahali kwa lugha nyingine mara nyingi mtu mtupangine hawezi kukasirika ukimtukana wewe na yeye sababu nani mwingine atajua kwamba wewe umetukanwa lakini pangine mtu ngine, lilo lilomkasirisha kwa nini umenitukana mbele za watu kwa nini umenikosea mbele za watu sengine mtu kukasirika lau ungekuwa unge wewe na yeye tu alaangekutukulia lakini ile kwa kuwa mbele za watu sasa ndio lilomchoma yeye na wako watu wanatabia namna ini wewe na yeye hakasiriki lakini mbele ya watu hata hata kama hana hasira hapo hubidi adhihirishe hasira sasa huyu mbadhi alikuja kwa mtume swalla sallam mbele ya mtume wamekaa na masahaba mtume sasalam akamuuliza ahsantu ah, ilaika je nimekufanyia vizuri maanake nimekupa sawasawa faqala larabi huyu mbadhui akamjibu la wala lonipa lonipa kwa lugha sasa hmm. kitu gani umenipa hicho eh? hakuna uzuri wowote la haula wala uzuriwowotehlawaluat illa billaamjibu mtumi sallla al wasallam manake kwa, kwa lugha ya kisasa ni mtu akwambie is it okay? Ambe, nothing si ha mimi nimekupa kisha wanajibu namna hiyo amjibu mtumi wasallam faghadiba almuslimuna waislamu wakakasirika wamjibu mtumi namna hiyo yani efikiria subhanallah tumsalieni mtumi wasallam yani wefikiria wewe mbele ya familia yako au mbele wewe ni bosi mbele ya wako utukue kitu mpe mfanyikazi wako kishamwambie izitoke okay? yani hizo ni sawa hukunipa umenipa loambiafadauapac mbele ya wafanyikazi wako pengine ndo kiongozi wa serikali mbele ya serikali yako utakuwa vipi sasa vipisasa aadhibalmuslimuna waamu ilaihi waislamu wale masahaba wakakasirika wakasimama takumpiga mtume wasallam faasharu ilaihi ankufuaa mwateni mtume sallallahu alayhi wasallam wale jamaa walikuwa kwa wakipewa ishara yote na mtume wasallam wakifuata mtume akamtukua ule bwana akaingia naye nyumbani sasa akampa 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 Akamp. kisha mtume mtumeaalm wakamuuliza ahsantu ilaika je sasa nimekufanyia sawa qala naam ule bwana akamwambia sasa umenipa si tu fajazaka llahu min ahlin wa ashiratin kheira mwenyezimungu akulipe wewe na familia na jamaa zako au fajazaka llahu min ahlin wa ashiratin khaira Mungu akulipe dua kutoka kwangu mimi kutoka na familia yangu kutoka na jamaa zangu wote mungu akulipe heri yani umenifurahisha mimi si tu umefurahisha familia yangu si tu umefurahisha na kabila langu lote kwa hiyo mungu akulipe heri mtume sallam baada ya kusikia maneno kama haya akamwambia hey hebu nisikiliza ni sawa nena lakini wewe haya ulioniambia mimi ya kuwa umefurahi mimi na wewe na yale uliyoyasema ya kuwa hukufurahi wala hukupewa chochote wala si kitu chochote nilokupa uliyasema mbele za watu kwa hiyo nakuomba wale jamaa mpaka sasa bado wana kitu ndani nafsi yako na nafsi zao kwa kuwa we umenikosea mimi sasa naogopa hili ulolisema wao hawalijui wasije wakajua kwamba mimi wewe tumesha sawa ziana tumeshaekana sawa nishakufurahisha ushafurahi ushakubali kwamba ni kitu nilokupa ushakubali kwamba mimi natoa manla yaksha alfaqra mtu ambaye haogopi umaskini lakini wale hawayajui haya kwa hiyo mi naomba wende kwa wale jamaa pale pale uwambie nimefurahi nilopewa na huyu na huyu bwana kama maneno mimi mtume akatoka naye mpaka kwa masahaba alipotoka mtume alaihi wasallam akamwambia ule bwana inak hakika yako an ma qulta anifan nifa fi nafsi ashabi min dhalika shay. mda mdogo tulipokuwa nje uliniambia maneno maneno kama yale yamewafanya masahaba wakuchukie mewafikisha masahaba watamanikukuua watamani wakupige ukipendelea fakul baina idihim ma ult bina ydei hata ydhhab ma fi sudurihim alik kule ndani uliniambia maneno mingine ukipendelea ningependa kama waonelea ni sawa manake hawa jamaa bado kwenye nafsi zao wanakitu wamekuwekea na si kwa ajili ya jambo jingine kwa kuona we umenikosea mimi na mimi nimewakataza kwamba mimi hata mtu akanikosea msimfanyie kitu lakini wao bado kuna wengine hapa kwa zile ghera zao zaweza zikawafikia wakaweza wakakufanyia lolote wewe limkosea mtume adabu siku moja Chap. na pangine kuna mwingine aliondoka hapa hajui baada yake mimi na wewe tumekubaliana kitu gani yeye ana hasira bado na wewe ule bwana akaja kwa mtumi sallallahu alayhi waalihi wasallam ule mbadwi aka ya kumsikia mtume saasalam asema huyu jamanini huyu mwakumbuka nilikuwa naye kabla kidogo hapa nikampa kitu nikamuuliza nimekupaumefurahi nilokupa akanaambia sikufurahi kwa chochote ni kitu gani chulonipa kisha nkamkasirikia mimi nikawakataza nika msifanye lolote nikamchukua ndani nikampa akadai kuwa ameridhika lakini sijui ameridhika kikweli, kweli au ni vipi je wewe mbadwi umeridhika kwa kile nilokupa baada ya kuondoka hapa akasema naam alomwambia llahu min Mungu washira ira heri yenyewe ambayo kwamba yatokamana kwangu mimi na kwa familia au mungu akujaze khairi wewe na familia yako na kabila yako mtume wasallam baada ya hapo wale masahabu kaona kila m watekateka cheka wateka wakaanza kuambia mfano wangu mimi na mfano wa huyu mbadui ina mambo aliyoyafanya ni mfano wa mtu ni mfano wa mtu asema mfano wangu mimi na mfano wa huyu na yale mambo aliyoyafanya ni mfano wa mtu Ehe, kivipi mtu ambaye ni mfano wa mtu alikuwa anangamia ngamia ngamia yule ni mkali sana mfano yalotokea beina yangu mimi na huyu mbadwi ni mfano ya mtu alikuwa anangamia ngamia yule ngamia amemkimbia watu wakamfukuza yule ngamia wataka kumshika kila wakimfukuza yule yulengamia hawamzidishi yule liolengamia uzidi kukimbia wao wamfuata nyuma lengo wanirudishie mwenyewe ngamia wangu wao lengo lao ni zuri sana <coughs> ngamia baada ya kuwa wametoka kwenye boma langu wakimbia ikawa watu wamfuatilia mbio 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 badala ya ulengamia basi kusimama iwazidi kukimbia wenda mbali ilikuwa yuko kwenye kilomita moja amefika kilomita mbili kilomita tatu yule mwenye ngamia akawambia jamaninii basi ni mwacheni niacheni mwenyewe najua namna kumregesha yule bwana akakusanya kusanya manyasi kwa kwakuwa akamuita ulengamia akamwita ngamia akazunguka akaona ni mwenyewe akamshika ulengamia alipokuja apomuona ni mwenyewe akainamisha shingo akamtia kamba akarudi naye hasa mtume asalam asema lao mimi ningewaachia nyinyi huu jana mungemfanya mambo ambayo kwamba si sawa mungempiga gemuua naangekuwa stahiki kwa sababu amekosa adabu katika hadhara ya mtume sa sallam lakini nikaona mimi najua namna gani ntawatuliza nyinyi na yeye ndugu zangu mtume salllahu alaihi wasallam haikumbabaisha wala haikumshutua lijuhudi larabii awala mara humwarabu kukataa mara kwanza na akajua kwamba huyu bwana katika tabia katika tabia yake ni mmoja katika wale baadhi ya watu maradu wa ala aljafwa fi tabiri kuna watu hawajui kule neno, zuri yaani hawezi kukwambia umenipa lakini hakitoshi ha -ha. kitu gani chulonipa fadhali kama kupata na kutopata nsawa, sawa sawa hicho kitu kuna watu miskini masikitiko aweza kukwambia bwana nisaidia na mimi ukampa shilingi Nikamwambia shika mwenyewe shiku. Kama nchungu 10 afadhali tukue mwenyewe. Ha? Mwambie bwana asanta, Mungu akubarikie. Kama una zaidi, na njaa au unahitaji mia badala ya kumi. Ha -ha. Na ile kumi maneno atakao kukupa kama ni yake alikuwa akudai. Wako watu wa tabia namna hii? Nam al-isra'u bi shar. Eh, sallala kumi tu. tukuwa mwenyewe kama itakopeka peponi yo kumi hhl na watu namna namnahiini mara nyingi hupata kichapo kwa kwa ukosefu wa maneno yake mazuri w umemsaidia basi kwa uwezo wako basi yeye ya ha, amekufidhulikia yani amekujibu ya ufidhuli ikabidi pangine apigwe na askari wako au apigwe na na miskini ili kuwaweza tu kuambia bwana asanta shukran mungu akubariki hii angaliana itakayekumfaa mimi na hata nkaitukua sitoweza kuitumia ni kidogo hainitoshi hainifai lakini watu kama hawa sasa wakipambana na watu ambao kwamba hawaku hawajapata malezi ya nafsi kisawasawa ndipo pale ukasikia fulani bwana alikula kichapo leo kwa nini hey, memtolea maneno kiongozi bwana memtolea maneno sijui nanitolea maneno sijui nani, nani. jamaa amemchapa kweli lakini akipambana na watu wenye nafsi zilivolelewa kwa uzuri zilopata tarbia zilosifiwa zilo na kad aflaha manzakaha hawa kawaida hwawatukuli tu kama namna hini bal huzidi kuwa wapole huzidi kuwa naskitiko huzidi kuasikitikia watu kama hawa innahum yufidhuna min rahmatihim wa hilmihim ala dhawi nazaki hatta yuljiuhum ila alkhairi ilja dhawi nazaki alajalatu fi jahlin wa humqin watu wawenye haraka kutumia ujinga na, na upumbavu watkuliwa pole mpaka akamregesha katika usawa kumregesha kisawasawa si mtumi wasallam peke yake alikuwa na tabia kama hini bali kwa kuwa mtumi salallah alahwaalih wasallam wa ni uswatun ni kiongozi ni kilelezi ni mfano bora ni ndio kitu ambacho kwamba twahitaji sisi kukopi kwake yeye au ndio kukopi kwake yeye mwenyezimgu Ta'ala alituambia lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha llaha yawmal akhir kwa kuwa mtumi s walama ndio bora wa mfano ambao kwamba twafaa kuigiza twafaa kufuata twafaa kuchukua twafaa Mwenyezi mwenyezimungu alimjalia awe na tabia kama hizi ili na sisi tuweze kuzikopi hizi tabia kama hizi lakini kuna watu walizikopi <coughs> tabia kama hizi na sisi mwenyezimungu atujalie tuwe nazo mtu ameku, ametumia njia ya ujinga sana ndiye ambayo kwamba haistahiki we ukawa mpole kwake kwa we ukawa mrahimu kwake ukaweza kumtuliza mpaka akajua kwamba hili alolifanya lilikuwa halistahiki sio na wewe amekufanya hivyo santa bwana fadhila ya punda mashuzi au ni mateke pata tena siku ingine tena niondokea hapa usoni hebu hey, mtoweni hapa nyumbani la kawa mpole akawa mtaratibu mpaka ule bwana akawa akawaiwasema niewajiaakenda ni, kwao akasema nimekuja kwa mtu man la yakhsha min dhil arshi iqlalah akitoa haogopi umaskini kwa mun, kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala haogopi kuwa maskini mtu mpole mtu mkarimu mtu mzuri Allahumma salli wa salli wa sallim wa wa alayhi allahasal masahaba pia walikuwa wakimkopi katika tabia zake kama hizi kwa nini wasimkopi na wao ndio walofahamu lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana inyi nyinyi waja nyinyi mumeumbwa ni black ni, we, ni, play, ni, blank paper. ni karatasi iliokuwa tupu sasa fotokopi yenu ni mtumi salalwasalam kopi ni tabia zake wakazikopi na wao masahaba tofauti tofauti walikuwa wana tabia ya kuweza kusamehe walikuwa na tabia ya kutoweza kutukulia walikuwa wana tabia ya kutoweza kuweka chuki walikuwa wana tabia ya kutoweza ku, e, kukatana kuchukiana kuwekeana kitu kwenye nafsi hata ukamkosea mbele za watu anazidi kuwa mpole anazidi kuwa mrahimu haf, hakasiriki kwa ajili yake akikasirika akasirika kwa ajili ya allah mwenyezi Mungu atujalie na sisi kwa baraka ya bwana mtume muhammad wasallam alayhi wa alayhi wa tuziige hizi tabia zake <clears throat> tujipambe na pambo la kumfuata yeye katika tabia zake tumfuate yeye katika matendo yake yote na tuweze kumwigiza gani alikuwa mwepesi kusamehe namna gani alikuwa rahisi kusamehe namna gani alikuwa hodhari wa kusamehe ili na sisi tuweze kuleta natija kama alivyoileta yeye bwana mtume muhamad saw wsalam wa wa insha allahu taala wiki ijayo tukiwa hai na uzima ni kueleze namna gani masahaba zake waliweza kujipamba na tabia kama hini ya kusamehe tabia kama hini ya kutomchukulia mtu na baadhi ya wanavuoni allahumma arina lhaqa haqqan nazuku ittiba'a وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين